Karibu sana kwenye mechi leo. Tunakuletea mechi kuu ligi nchini Uingereza, ambapo United dhidi ya Chelsea ugani Stamford Bridge. Kidogo tupate lineup ya United. Naam, shukrani sana mwenzangu Kangwana. Upande wa United, goalkeeper aitwa David Gea, marifenda acheza mwenzake yule Harry Maguire na Rafael Varane, kulia ni Aaron Wan-Bissaka, kushoto Luke Shaw, kiungo cha kati ni Fred, Paul Labile Pogba na Bruno Fernandes, mashambulizi Jadon Sancho, Cristiano Ronaldo na mwenzake Marcus Rashford. Dakika ya kwanza pale mechi inakuja kupigwa, anaingia nani? United wanachukua ule mpira, anachukua pale Labile Pogba kumtafuta Bruno Fernandes. Fernandes anapiga juu, yatoka nje na kwa mpira wa kurushwa. Naam, anakuja kurusha pale vijana wa Chelsea, Ngolo Kante akirusha kule kumtafuta mwenzake yule asamuita Ben Chilwell, anageresha Chilwell kwake Antonio Rudiger. Rudiger anaingia huko namna gani, na ananyang'anya kuna Pogba, anagusha chini kwenye sanduku. Naam, eneo la hatari, inakuwa ni penalty. Penalty, unapata penalty. Haya, lakini refa anaenda kwenye VAR. Tushuhudie maamuzi ya refa. Ni penalty. Unajua akifanya hivi, ni kweli, itakuwa penalty. Ameonyesha kabisa. Sikiza penalty, United anakuja kupiga Bruno Fernandes. Avuta pumzi, shika Amsar Kimbo. Bruno Fernandes, Old Trafford kume kimya, msikizaji wanangojea. Anakuja Fernandes, anapiga kule Bruno Fernandes. Inje! Marvin.